Ngurue unaangalia site ya ngurue mpaka ukue mahali kuna security na mahali utapata maji ya kutosha na mahali utakuwa na mahali ya kuweka hiyo takataka yake. Sababu ya kuwa na soko before uanze kitu yote ile, unajua ni mpaka ujue mahali nitapeleka ni wapi, au wanyama banda wakishafika mahali ya kuuzwa nitawauza wapi. Siku ya tatu tunakata meno, tunakata mkia na tunadunga sindano ya iron injection. Sababu mtoto wa nguruwe akizaliwa akuangi na iron ya kutosha kwa mwili yake.